More music at manfights.com. Egypt, Azam FC, Yanga, Wote, Wodo, the poor Molecule, wow. Yakuba Sonyi, and I'm going to get a fast legal Kaseka! Deus Kaseke! And a letter to Kaseke for Azam Football Club! Kipindi cha pili James anasema huwa wanafunga magoli timu zote mbili. Kama mekusikia hivi. Wananchi wanawachukua Azam katika uwanja wao. Wanatawala wao. Ali Niyonzima ule uchembe umetulia tu. Yakuba Sonyi akaichukua. Deus akaichukua akaiweka wa. Lakini sio ile ya Diamond ile ya leo. Ameichukua ameiweka wa. Devs na pepea tu golikipa David Kisu. Engo ya kushoto mwa uwanja pasi ya Ditram Kimbi